kid, I wanted to write stories about my hood. Good stories. But somehow, I never found any to tell. So I've decided to write the truth instead. Lebanon, jana mpotevu. Umbwa, chana mimi. Sergeant Kwachi, take a change career. Le fala na fanya nini? The longer una stay off the streets, the more jina yako inasahaulika. Wenda! Niambie lengo lako kwa Borderland sio tu kumaliza hawa watoto. Watoto wako na magani. Watoto wako na chuki, hasira. Ulipoenda kujitoa. Mimi ni queen tembele. Historia ya udingo na watu kuangushwa nguvu si sawa. Kingi wazata umechezaka hii. Hii nilikuwa nacheza nayo kalo lipo sawa. Borderland. Mali mapolisi utendi. Relax. Out here, crime never dies.